Karibu sana kwenye matangazo ya Papo, karibu sana kwenye kipindi cha Viwanjani, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimesheheni na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kwa kipekee hii leo Viwanjani inafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ndipo mchezo wa ngao ya jamii utapigwa hii leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Macho na masikio ya wengi hii leo yanasubiria kuona na kusikia kile ambacho kitakwenda kujiri katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao unakwenda kufungua ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa 2025-26, na ndio maana Azam TV hii leo tuko hapa mapema kwenye kipindi cha Viwanjani kukujuza kinaga ubaga. Tutaangalia namna ambavyo michezo hii ya ngao ya jamii inavyokuwa duniani kote. Tutatazama uzito wa mchezo wenyewe, lakini kama haitoshi pia tutaangazia maandalizi ya vikosi vya timu zote mbili. Tutawatazama wenyeji Young Africans, lakini pia tutakwenda kuimulika Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, Simba ya Misri ambayo iliweka kambi kule na moja kwa moja ikarejea Dar es Salaam Tanzania kuja kuhitimisha tamasha lao la kilele cha Simba Day. Lakini Young Africans ambao walikita kambi hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, wakatoka kwa mchezo mmoja na kuja kuhitimisha tamasha lao la siku ya wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yote hayo tutakwenda kuiangazia kwa kina, kujua mbivu na mbichi. Mimi ni Hassan Ahmed ambao nitakwenda kuongoza jopo la wachambuzi hii leo. Ninaye Andrew Kinga Mkono, lakini bila kusahau pia ninaye Galisen Muro. Tunaamini kabisa tunakwenda nawe hatua baada ya hatua kukujuza kinaga ubaga kile ambacho kitakwenda kujiri na kuchukua nafasi. Huenda ikawa ni Viwanjani special hii leo. Tunaangazia mchezo wa ngao ya jamii, tunautazama mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Karibu sana mtazamaji, kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, basi bado hujachelewa, jongelea kwa shauku, tutazame kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Kwa sasa moja kwa moja ni waalike wachambuzi ambao hii leo wamepata bahati ya kuketi kwenye jukwaa hili na kukaa kwenye gaya adhimu kabisa hili ambalo kusema kweli lina mengi sana ya kuzungumza nawe mtazamaji. Muro, habari za asubuhi? Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa. Uko sawa sawa? Mungu ni mwema, tuko sawa kwenye siku moja kati ya siku maalum sana kwenye soka la Tanzania. Kabisa. So ukiwa na uhai na uzima, kazi inakuwa ni moja tu. Umetaja macho na masikio. Yes. Kuona na kusikia. Ndio. Niko salama. Bwana Andrew, vipi? Niko tamam. Mambo yanasemaje? Mungu mkubwa. Uko vizuri kabisa? Kabisa. Mmekutana wasakata kabumbu wa zamani kipindi hicho. Na kwa sasa mmehamia kwenye uchambuzi wa soka. Tumehamisha kutoka miguuni tumepeleka mdomoni na akilini. Mambo yanakwenda vizuri? Mambo yanaenda vizuri. Miongoni mwa siku adhimu na adimu sana hii leo tunautazama mchezo wa ngao ya jamii. Kwanza, unaposikia ngao ya jamii moja kwa moja kwenye akili yako huwa kina click kitu gani, Galisen Muro? Yes, ngao ya jamii ama community shield kwa Kiingereza, ama tunasema ngao ya hisani. Inabakia kuwa ni mechi katika ligi mbalimbali duniani, ambayo mara nyingi inaashiria kufunguliwa kwa pazia la msimu mpya wa ligi kuu husika. Mara nyingi inakuwa inazungumzia ligi kwa sababu ndio huwa tunaamini ndio top flight, ndio daraja la juu la ushindani wa timu mbalimbali katika taifa husika. Sawa. Na tunapozungumza ngao ya jamii, kuachana na kuwa ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu, unabakia kuwa ni mchezo ambao unazikutanisha timu husika na jamii yao kabisa, ama familia ya football na jamii kubwa hasa yenye uhitaji kabisa. Na ndio maana inakwenda mbali, wengine wanatumia neno jamii, wengine wanatumia neno hisani. Maana yake unarudisha katika namna ambayo utawagusa watu wanaohitaji, ili na wao wajione ni sehemu ya hichi ambacho tunakifurahia, kwa sababu football ama michezo mingine kama ilivyo ni furaha. Sasa kuna kundi kubwa la watu ambao wanatamani wangekuwa na fursa kuipata hiyo furaha kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine na sababu mbalimbali za kimaisha hawakufanikiwa kuweza kuipata kwa wakati husika. Sasa unawagusaje na wao wajiungamanishe na familia hii kubwa ya michezo? Ni katika mchezo wa aina hii, na ndio maana huwa hauna faida yoyote kwa klabu ambazo zinashiriki, bali klabu zenyewe zinajinasibu na kujisikia raha kwamba wanacheza, wanavuja jasho kwa ajili ya watu wengine kupata furaha kabisa. Tumewahi kuona timu mbalimbali duniani zikivaa jezi ambazo zenyewe hazifaidiki,
lakini zinakwenda kufaidisha kundi fulani la watu. Kwa sababu ya haki za kibiashara ni ngumu sana kutaja hayo mashirika na baadhi ya organization duniani, lakini hiyo ndio maana ya hisani ama jamii inaguswa kwa namna moja au nyingine kupitia mchezo wa football. Manake pengine kwa kifupi sana tunauzungumza mchezo ambao unagusa moja kwa moja sehemu ya jamii ambao mashabiki wake wanashabikia timu ambazo wakati huo zinakwenda kukutana. Lakini faida nyingine pengine ni kwa timu sasa kubeba kile kikombe ama ngao yenyewe ambayo inapatikana kwenye huo mchezo. Andrew, kinga mkono ni siku nyime cha kusema, maana wanasema kuna wakati ukiona mtu amekaa kwenye tafakuri ya kina, basi ana vitu anataka kuvizungumza. Sasa huu ni wakati wako wa kutabahar na kuzungumza kwa mapana na mawanda yake. Karibu sana. Kama alivyosema Mulo, ngao ya jamii siku zote lengo lake ni kurudisha kwa jamii kabisa. Hata hapa Tanzania kuna wakati hapa katikati sijaonaona, labda ufuatiliaji umekuwa mdogo, lakini kuna wakati ulikuwa na mapato yote yanayopatikana kwenye mchezo huu haendi kwenye klabu. Labda tunasema tunaenda kununua vitanda kwa ajili ya wagonjwa hospitali. Kuna wakati walipelekaga Temeke hospitali. Kwa hiyo unaona umuhimu kwamba huu mchezo unarudisha mpira kwa watu. Na ndio kisa cha mpira kuendelea kupendwa zaidi na watu duniani kuliko michezo mingi, kwa sababu umejaribu kuwa karibu na watu, na asili ya mpira ni watu ambao hali zao kidogo za maisha ni duni. Kwa hiyo ukileta mchezo huu ukasaidia jamii, kuna watoto yatima, kuna walemavu, kuna watu wako magerezani wanahitaji misaada, kuna wakina mama wanahitaji misaada. Tuliona hata katika wiki za hizi timu mbili ambazo zinakuja kucheza leo, uliona walijitahidi kuonyesha, wengine walikuwa wanachangia damu kwenye hospitali yote katika kufanya timu ziende kwenye jamii, kwa sababu mpira ni wa watu. Ndio maana mashabiki unaweza kukula rahisi sana kupata watu 60,000 uwanjani kwa sababu unawaweka watu karibu. Kwa hiyo naamini kabisa ngao ya jamii hii ni sehemu kubwa sana, mbali ya ule mtu kushinda kuchukua kile kikombe, lakini bado wanajua kwamba tuna deni kwenye jamii, na hii ni wajibu wetu kama watu wa mpira. Tunatakiwa tuonyeshe Watanzania mapenzi yetu, ambao wao wanatupatia hela kila siku, wananunua jezi, wanatazama kwenye TV, unaona, wananunua yani vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye mpira. Mashabiki ni wananchi. Kwa hiyo kwa kuwa wanakuja kutazama mpira, na sisi ni wakati wetu kuwarudishia. Kwa hiyo nadhani ndo maana asili ya hii ngao ya jamii ambayo imeendelea kukua kila siku na kufanya mchezo huu uendelee kuwa pendwa zaidi kwa kila kona ya dunia hii. Wachambuzi wangu wote wawili kama vile hisia mseto zimekwenda kuungana kati kwa kile ambacho wanakizungumza juu ya mchezo wa ngao ya jamii. Kuna wakati baadhi ya mataifa yamekuwa yakitumia mchezo wa mpira wa miguu kama kiunganishi katika nyanja ya kiuchumi, kisiasa, lakini hata kijamii. Leo Dar es Salaam Tanzania, saa 11 kamili juu ya Utawi, tunakwenda kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans ambao wanakuwa wenyeji kwa mujibu wa kanuni dhidi ya Simba Sports Club, Falme wa Nyika na mnyama mkali wa mwituni ambao wao watakuwa ndio wageni kwa mujibu wa kanuni katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Tanzania. Kikosi kazi cha Azam TV mapema kabisa tumefika hapa kwa minajili ya kukuonyesha hatua baada ya hatua ya kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Na moja kwa moja ni kukumbushe tu juu ya taarifa inahusiana na mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba. Utapigwa leo saa 11 jioni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mechi ambayo itaashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2025-26. Inakumbukwa ya kwamba Yanga ndio mabingwa watetezi wa ngao ya jamii, wakitoa taji hilo mwaka jana mbele ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC, na ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute. Hata hivyo, mabadiliko ya kanuni yameruhusu uwepo wa mchezo mmoja tu wa fainali ya ngao ya jamii, na tofauti na mwaka jana ambapo tulishuhudia michezo ikianza katika hatua ya nusu fainali. Na wachambuzi hapa ni wape nafasi ya kutabahar na kuzungumza kwa mapana yake. Pengine kuna faida na hasara juu ya mabadiliko ambayo yamejitokeza. Mwaka jana tumeshuhudia timu 4 zikipambania kuchukua ngao ya jamii, lakini mabadiliko ya kanuni zimeashiria kwamba msimu huu ni mchezo mmoja tu. Nikianza na Galisten Muro, karibu sana. Yes Ahmed, nafikiri kila msimu unakuwa una mabadiliko tofauti hasa kwenye ligi yetu kabisa, kulingana na vigezo ambavyo kamati ya mashindano ya TFF itakuwa imekubaliana kwenye eneo hilo. Sasa wakati mwingine huwa kuna miaka ambayo kunakuwa kuna ubizi wa mashindano mengi. Kwa mfano mwaka 2025 baada ya ligi kuu na michuano ile ya FIFA Club World Cup ambayo ilikuwa yote inaonyeshwa na Azam TV, kulikuwa kuna michuano ya CHAN ambayo ilianza Agosti 2 mpaka Agosti 30. Na unakumbuka vizuri
miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinashiriki ni pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Ndiyo. Na ilikuwa ni miongoni mwa wale hosts ama waandaaji watatu kiwemo Uganda na Kenya. Sasa kwa mbanano ule wa ratiba ya CHAN iliutaka mwezi Agosti wote uwe bize na mashindano ya timu za taifa. Maana yake ilikuwa ni ngumu sana kuona ndani ya ligi kuu Tanzania special board ya ligi inaweza ikapenyeza ratiba yao hapo. Kwa vyovyote ilikuwa inabidi kwenda mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 unaona pia umeanza ukiwa uko bize. Tarehe 10 za mwanzo za mwezi wa 9, zile siku 10 za mwanzo. Unaona tarehe 5 na tarehe 9 kulikuwa kuna michuano ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hapa katikati bado kulikuwa kuna ubize wa timu za taifa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 tarehe 10 ilikuwa kuna ubize huo. Na ndio maana kwa mbanano huo ikalazimu kufanyika mchezo mmoja tu ambao ni kati ya bingwa wa ligi kuu dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya pili, kwa sababu bingwa wa ligi kuu ndio huyo alikuwa bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho. Bila shaka imekaa sawa sawa hiyo. Kwa sasa moja kwa moja ni kuarifu tu ya kwamba mtazamaji, wakati ngao ya jamii ikitarajiwa kuchezwa leo saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, timu zimefanya usajili wa kutupwa na dirisha la usajili inafahamika kabisa kwamba limeshafungwa. Sasa macho na masikio ya wengi ni kwenda kuwashuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na timu zote mbili, wakitarajiwa kuhusika kwenye mchezo wenye hadhi kubwa zaidi nchini Tanzania. Nikukumbushe tu juu ya sajili ambazo zimefanywa kwa timu zote mbili, kwa maana ya Young Africans wakifanya usajili mkubwa kweli kweli msimu huu, lakini bila kusahau Simba Sports Club nao wamefanya usajili mkubwa sana kuelekea kwenye msimu mpya wa 2026 2025. Andrew Kinga Mkono, tutakwenda kushuhudia hapo sajili ambazo zimefanyika, lakini kwa namna ambavyo tumeona kupitia matamasha ambayo timu zote mbili wamefanya. Tukianza na wenyeji Young Africans, walikuwa na tamasha lao la siku ya kilele cha wananchi, kwa maana ile Wananchi Day, lakini Simba nao walikuwa na kilele cha Simba Day. Namna ambavyo sajili zimefanywa kwenye timu hizi, kwanza una lipi la kusema na ni usajili wa namna gani? Kwanza kubwa ambalo nataka niwape taarifa wa Tanzania, ndio kwamba kwa mara ya kwanza ligi kuu ya Tanzania tumeshuhudia kwa mujibu wa FIFA kwamba wachezaji 58 wamesajiliwa na wameingiza zaidi ya dola milioni 1.2, unaona, na vile vile klabu zimepata kwa kuuza wachezaji 29 wamepata dola milioni 1.8. Kwa hiyo ni hela nyingi sana kuja kuzileta kwa hela Tanzania, zaidi ya mabilioni kadhaa hapo. Kwa hiyo unaona jinsi ukubwa wa ligi yetu unavyozidi kukua katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani, ndio maana ubora wa ligi unavutia wachezaji wengi kuja Tanzania, ubora wa ligi unavutia wawekezaji wengi. Kwa hiyo unazifanya hizi timu kuwa bora zaidi. Na ukiangalia hata katika sajili zilizofanywa na Simba na Yanga na hapo kwenye sajili ambazo zimefanywa na Simba na Yanga, nadhani tuanzie na Simba kama ambavyo inaonekana hapo kwenye luninga kwa faida ya mtazamaji. Yakub Suleiman Ali ameingia kwenye kikosi cha Simba kama mlinda lango, lakini Rushan Deriek naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba. Utaona na nyota wengine ambao wameingia hapo. Namuona mchezaji wa zamani wa timu ya JKT Tanzania Wilson Edwin Nangu yuko pale, Anthony Mligo naye yuko pale, akionekana Vedastus Masinde, kuna Kante. Yes, Kante naye namuona pale miongoni mwa sajili ambazo zimeingia dirisha hili. Nabi Kamara, nyota ambaye amekuwa na uwezo wa kucheza katika maeneo tofauti tofauti. Cheza kama mlinzi wa kushoto, lakini ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Lakini mbali na hapo pia Charles Daudi Semfuko naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia. Jonathan Soa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamesajiliwa na kikosi cha Simba. Utakumbuka pia Morris Abraham, ni kama vile fikra zetu zilikuwa zinakwenda kulingana. Morris Abraham miongoni mwa wachezaji ambao pia wameingia. Hebu sasa tukazie pale ambapo walikuwa wanazungumza kwenye sajili za hawa nyota, na ni usajili wa aina gani, maana watazamaji pia waliojaliwa macho kuona wamepata nafasi ya kuona. Seleman Mwalimu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba kama ambavyo inaonekana hapo kwenye runinga, na Starboy Mohamed Bajaber, bila kumsahau mjukuu wa Nelson Tata Hilala Mandela, Neo Maema, naye miongoni mwa wachezaji ambao pia wameingia kwenye kikosi cha Simba hile. Huu ni usajili wa kutafuta mataji, na sio mataji tu ya ligi kuu Tanzania bara, ni mataji ya Afrika. Unaona timu imeimarika kila sehemu, kila idara kocha amejaribu kutafuta wachezaji wawili ambao ukimtoa mtu unamweka mtu. Yaani kuwa na kikosi bora ambacho kitakuwa na ushindani wakati wote wa mchezo, kwamba hakuna kuwa dhaifu.
hakuna kutafuta ile sababu ya kwamba tunajenga timu sasa, haipo tena. Sasa hivi tuko kwenye sababu kwamba tunataka bingwa na ndicho tunachokitaka. Kwa hiyo unaona kocha ameingia sokoni, Simba imeingia sokoni, imeimarisha kila sehemu, yani kila sehemu ambayo kulikuwa na mapungufu wamejaribu kuimarisha, kuleta wachezaji bora, wachezaji wakubwa ambao wanakuja kucheza, sio kuja kujaribiwa. Unajua kwenye timu hizi kubwa hakuna kujaribu, tunataka kucheza. Mchezaji anayekuja pale wote wanatakiwa kucheza na waonyeshe kipaji chao. Kwa hiyo ukimwona Neema Maema ana kiwango kizuri, alikuwa kwenye Chani hapa tulimuona kwenye timu yake Mamelodi, naye alikuwa mchezaji mzuri. Unaona Nabi ameonyesha, Nabi Kamara ameonyesha kwenye mechi ya Simba Day, ameonyesha kiwango bora. Kwa hiyo unawaona kila sehemu Simba hawana sababu nyingine zaidi ya kuchukua ubingwa, na ndio maana unaona kabisa leo naamini mashabiki wengi wa Simba watakuja wakiamini ile hadithi ya unyonge itakwenda kuisha. Sasa wanataka kuchukua kombe, sasa wanataka kuwa bora, sasa kuonyesha Simba mnyama amerudi kwenye ubora wake. Simba mnyama anataka matokeo mazuri, Simba mnyama anaendelea kupambana kila siku kuhakikisha kwamba anakuwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo ukimwangalia Barajen, ukimwangalia mwalimu ana kitu ambacho anaweza kuja kuofa kwenye timu, kwa sababu ametoka Morocco akiwa na Wydad, ameonyesha kiwango kizuri kwenye kombe la dunia la club. Unamwona Kante amekuja Simba, amekuwa na mchango mzuri, kwa hiyo ataonyesha kitu kwenye nafasi ya kiungo ambayo msimu uliopita ilikuwa na matatizo, ilikuwa namtegemea Kagoma peke yake. Siku Kagoma akiwa hayupo inakuwa na matatizo, kwa hiyo yeye amekuja kukaba pale. Kwenye safu ya ulinzi wamemleta Rock, anakuja kuongeza ulinzi, na kwenye mechi ya siku ya Simba Day alionyesha kiwango bora vile vile. Kwa hiyo unaona kabisa Simba hawana timu ya mchezo. Wanataka mashindano haya, wanataka ubingwa kuanzia sasa, kwamba ile misimu minne ya mateso imeisha, sasa ni misimu ya raha inakuja upande wao, kwamba nao wapinzani wao wakae vizuri. Raha inahama sasa, inaenda upande mwingine baada ya miaka minne ya mateso. Kwa hiyo naona kabisa Simba hilo ndio lengo lao kubwa la kuhakikisha kwamba hii timu yao hawana sababu zaidi ya kutafuta ubingwa na ushindi, kuhakikisha timu yao inafikia malengo yake ya kila siku. Mbona unamsikia Andrew Kinga Mkono anasema kwamba ile njia ya mateso ambayo pengine mashabiki walikuwa wanapitia katika misimu kadhaa nyuma, kushindwa kuchukua mataji kwa misimu minne mfululizo, pengine wanahitaji sasa kwenda kulipa kisasi, na wanahitaji sasa kuwa na timu ambayo itakwenda kubeba makombe. Nini unakiona kwenye sajili wa Simba ambao wameufanya msimu huu maeneo tofauti tofauti? Kuna idara ambazo wametoka watu, wameingia watu. Tukianza pengine idara ya kiungo, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza kina Ngoma, Fabrice Luamba, wametoka, wameingia wachezaji wengine. Lakini pia tukiona idara ya ulinzi, Chemalon Fondo ameondoka, ameingia mtu kama Rushan Dariek, miongoni mwa wachezaji ambao kusema kweli amewavutia watu wengi sana kwenye mechi ya Simba Day. Mbali na hapo, idara ya kiungo, wachezesha timu, unaona kama Maurice Abraham ameingia. Mbali na hapo pia Neo Maema ameingia. Unaiona Simba ya namna gani msimu huu Galesen Moro, kufuatia usajili ambao umeufanya, lakini hata mechi moja tu ambayo wachezaji hawa wameonekana na Watanzania, mbali na zile mechi ambazo za pre-season pengine nyingine zilikuwa ni indoor, wachezaji wameshindwa kuonekana na mashabiki wao, lakini mechi moja ambayo imechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa imeonekana wachezaji wote wakionekana kucheza kwenye ule mchezo. Yes, Ahmed, kubadilisha matairi ya gari yako ni jambo moja, lakini kufanya kazi kwa ufanisi kama ambayo yaliyokuwepo kwenye gari yako ni jambo lingine. Sasa mara nyingi usajili tutasisitiza kwamba ulikuwa bora ama umefanikiwa kwa kiwango gani ama haujafanikiwa kwa kiwango gani baada ya tathmini ya muda, kwa sababu tathmini kwa wakati fulani ambao tunauzungumza kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwa inapimwa kwenye muda, yaani hakimu pekee wa tathmini ni muda. Sasa mimi nyakati za hivi karibuni nimekuwa ni mfuasi sana wa kuamini sana kwenye eneo la muda utakaotumika ndani ya klabu katika mashindano husika, ndio utakaoweza kutuelezea tathmini ya ubora wa sajili waliokuwa nayo, kwa sababu inawezekana watu wengi wa Simba wameifuatilia Simba ndani ya msimu huu ndani ya dirisha hili la usajili live kabisa katika mchezo wa Simba Day. Inawezekana wengi hawakuwa na access ya kuifuatilia Simba wakiwa kwenye pre-season kule Misri, kwa sababu timu ilikuwa mafichoni, na hata television ambazo ndio imekuwa ina haki za matangazo ya ligi yetu kwa maana Azam TV hii bado haikuwa ikirusha mechi za pre-season. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuanza kuona nani ni bora kwa kiwango gani. Kwa hiyo Simba Day ndio ilihitajika kuja kuthibitisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kusema kundi lililoingia litakuwa ni bora sana kuliko lililopita ama litakuwa sio bora kuliko lililopita ni baada ya muda wa mashindano kuwa umefikia kwa kiwango fulani. Kwa maana kuna zile tathmini za aina tatu. Kuna tathmini ya muda mfupi
ambao mapema tu unaanza kuona kikosi chako kimefanya mabadiliko kwa kiwango gani. Labda michezo yako 10 ya mwanzo unaweza ukarejea tu kwenye takwimu ukasema labda msimu uliopita michezo 10 ya mwanzo timu labda ilikuwa imefunga mabao kiasi fulani, labda imeruhusu mabao kiasi fulani, lakini michezo hii 10 ya msimu huu timu labda imepush kwa kiwango kikubwa zaidi, ama kile ama chini ya hapo. Lakini kuna tathmini ya muda wakati, inawezekana mashindano yamefikia katika stage fulani, labda kwenye michuano ya Afrika tayari uko katika hatua ya makundi, labda ligi kuu ushacheza labda michezo 15, labda kombe la ndani la TFF ushacheza labda raundi labda 2-3, au huo ni muda wakati unaiona timu mpaka katikati ya msimu mna direction ipi. Hapo utaweza ukautathmini usajili. Lakini tathmini ya mwisho ni ile ya muda mrefu. Lakini unacha kusema Godlisten Muro, kwa aina ya wachezaji na kule ambapo wametoka na performance ambao wameionyesha na mipango ya timu na malengo ya timu kuelekea kwenye huo msimu. Ni kweli nilikuwa nakuja huko kwa sababu lazima tuangalie sasa hii tathmini ya muda mrefu ni baada ya ligi kuisha. Lakini sasa rekodi za mchezaji mmoja mmoja wakati mwingine zinaweza zikawa zina justify, zinatupa uhakika wa kile kitu alichokifanya kule. Je, hapa ndani anakifanya kwa kiwango gani? Inawezekana kuna wachezaji wengi wametoka kwenye vilabu vyenye profile nzuri, kwa mfano Rushan Derieki na Neo Maema wanatoka Mamelodi Sundowns, ambayo huenda kwa ufinyu wa muda walioupata kucheza ulisababishwa na ubora wa wachezaji wengine ndani ya kikosi. Bado tusione kwamba wao hawakuwa bora ndio maana wametoka Mamelodi wamekuja Simba. Tukasema walikuwa kwenye timu ambayo ina kila aina ya facility za kumfanya mchezaji kuwa bora. Unapotoka klabu ambayo imecheza Champions League finali dhidi ya Pyramids msimu uliopita, wewe hata tu kwenye uwanja wa mazoezi una traini na makocha wenye daraja la juu, timu yenye daraja la juu. Ukiangalia usajili wa baadhi ya maeneo ambayo umetoka kuyataja, inawezekana kuna maeneo ambayo utahitaji kuyareplace kwa kutumia nguvu kubwa mapema tu mwanzoni mwa msimu, ama kwenye michezo kama hii ya ushindani. Kwa mfano eneo la center backs, inawezekana mabeki wakati ameondoka Shefondo Malone, lakini kitu ambacho walikuwa wameshakitengeneza kwenye uzoefu wa eneo lile kilikuwa ni kikubwa, ambayo itahitajika kuziba gap lake labda kwa wachezaji 2 mpaka 3. Ndio maana umeona kulikuwa kuna mabadiliko yamefanyika hata kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia. Rushan Derieki na Karabwe, kuna wakati Rushan Derieki pamoja na Hamza, kuna wakati Hamza pamoja na Rushan Derieki. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho, na Nangu ameingia kwenye kikosi pia, alipata nafasi dhidi ya Gor Mahia. Eneo la kiungo ambao unasema lilikuwa lina kazi kubwa sana msimu uliopita, Ngoma na Kagoma ndio walikuwa wanafanya kazi kubwa kuliko Debora na Okejefa Augustine. Lakini this time unaona kuna nyongeza ya Kante, kuna huyo Nabi Kamara alianza, baadaye akaja akacheza fullback ya kushoto, ambao pia hiyo ukiigusa unagusa eneo lingine ambalo la uhitaji mkubwa, sababu kuna mchezaji kacheza miaka 11 tangu 2014 mpaka 2025 ambaye alikuwa ndio nahodha msimu uliopita, Mohamed Hussein. Kwa Nabi Kamara ambao umemzungumza. Tumemwona Nabi Kamara mechi iliyopita alicheza nafasi 2 kabisa. Ndiye mchezaji pekee ambaye alihusika kucheza kwenye nafasi 2 tofauti kabisa, na ukimtoa pengine mtu kama Spear Junior ambaye alianza kucheza kama kiungo alafu baadaye akarudi kucheza kama mlinzi wa kati. Unadhani kwa namna ambavyo Nabi Kamara amecheza katika mchezo uliopita akicheza kama kiungo, baadaye akaenda akacheza kama beki wa pembeni, mwalimu unadhani anaweza akamtumia kwenye eneo lipi hasa? Yes, nafikiri kwenye mchezo wa kiushindani ambao sio wa maonesho kama ulivyokuwa mchezo dhidi ya Gor Mahia, inawezekana mwalimu akajaribu kuangalia balance ya timu itakuwa wapi na dhidi ya timu ambayo inashambulia vipi. Of course unakwenda kucheza na Young Africans ambayo maeneo karibia yote imekamilika. Tuseme maeneo yote imekamilika. Ukisema nitakwenda kumtumia Nabi Kamara kwenye fullback ya kushoto, maana yake utakuwa unamaanisha anahitaji kuwa na mtu mzoefu kukabiliana na ile pressure inayotokana na flanki ya kulia ya Young Africans. Sababu ndio itapita kwenye fullback ya kushoto ya Simba. Hapa unazungumza kuna wakati Maxi anatokea kule, kuna wakati Pacome Zouzoua anatokea kule, Israel Mwenda kuna wakati anatokea kule, Kibwana Shomari kuna wakati anatokea kule. Kwa hiyo pressure ipi ambayo utaipata kwenye eneo lile, lazima uangalie na mpata mtu mzoefu, kwa sababu ndio line ya mwisho kabla ya goalkeeper. Tukumbuke hicho. Wakati ukiangalia kwenye eneo la kiungo, inaweza kuwa una utajiri wa Alassane kwa maana ya Maodo Kante, una Yusuf Kagoma, unao kina Morris Abraham, kina Joshua Lewa na kadhalika. Inawezekana eneo la kiungo kama una utajiri wa kusema nikianza na viungo wa aina hii kwenye podium niliyokuwa nayo, bado nina uwezo wa kusurvive kwenye game. Lakini hii line ya mwisho kabla ya kumfikia golikipa Musa Papa Kamara,
whether atakuwa ni Yakubu Suleiman ama golikipa yote anayeanza, hii laini ya mwisho ndiyo ngao ya mwisho ya timu kabla ya kulifikia goli lake. Inawezekana Kamara kwa kitu ambacho nakiona haraka ni katabiri akacheza fullback ya kushoto kwa sababu ya eneo ambalo linamhitaji mtu ambaye labda ameshapitia pressure nyingi sana. Sisemi kwamba mtu kama Mligo hajapitia pressure, lakini Kante mpaka anatoka timu ambayo alikuwa anacheza. Yes. Unakumbuka walimwandalia mchezo maalum wa kumuaga. Manake kutambua thamani na uwezo wa mchezaji ambaye anacheza kwenye hilo eneo. Andrew, Kinga Mkono. Kwa maoni yako binafsi, unadhani Kamara kwa kile ambacho amekionyesha anaweza kucheza eneo lipi? Mwalimu labda ata opt kumtumia eneo gani hasa, kati ya eneo la kiungo cha katikati ama eneo la beki wa pembeni? Kwa nature ya mchezo unaokuja, nadhani anahitaji mtu mbunifu zaidi kwenye nafasi ya katikati. Japokuwa pembeni ni muhimu, lakini anahitaji mtu mbunifu zaidi katikati, kwa sababu unahitaji kushindana na watu ambao watakuja pale katikati wa Yanga. Na mpira huu utaamuliwa katikati ya uwanja. Kwa hiyo pale katikati ndio kwenye vurugu zote zitazochezwa mechi ya leo. Kwa hiyo naamini kabisa Fadlu anajua umuhimu wa mchezo, anajua umuhimu wa kutawala katikati ya uwanja, kwa sababu hiyo ndio siri ya mafanikio ya Simba siku zote. Kama wakicheza vizuri katikati, inakuwa wao inawajenga vizuri kuelekea kutengeneza mashambulizi na hata kujilinda, kwa sababu utaweza kukaa na mpira muda mrefu. Kwa sababu kujilinda kwanza ni kukaa na mpira. Kwa hiyo naamini kabisa Nabi ataamua kabisa hii mechi mimi nakwenda kumtumia Kamara katikati ili aniongezee watu wenye uwezo wa kukaa na mpira katikati. Pembeni anaweza kwenda labda kutokana na mazingira. Unajua kuna wakati tulishawahi kushuhudia Steve Gerrard akaenda kucheza beki mbili kutokana na hali ya mchezo ilivyokuwa. Timu imezidiwa. Timu imezidiwa. Kwa hiyo wewe kama kutokana na uwezo wako unaweza kuwa unaenda kuibia zaidi pembeni ili kuongeza watu kule kupunguza mashambulizi. Kwa hiyo namuona kabisa kidogo eneo la katikati, lakini pia tumegusia kidogo eneo la pembeni kwa maana ya upande wa kushoto kwa Simba. Kwenye eneo la ushambuliaji, Simba Sports Club wamesajili nyota kadhaa ambao wamekuwa wanamudu kucheza eneo la kushambulia. Una Seleman Mwalimu, una Steven Dese Mukwala, lakini pia unaye Jonathan Soa ambaye huenda leo atakosekana kwenye mchezo huu kufuatia kadi nyekundu ambao aliipata katika ule mchezo ambao ulipita, kama utakuwa unakumbuka, Andrew Kinga Mkono pamoja na Gally Senmuro. Steven Dese Mukwala aliingia katika mchezo uliopita na akafunga bao, alafu mwalimu akamwambia muda wako wa kuonekana uwanjani umetosha, nenda kapumzike. Baadaye akampa nafasi Seleman Mwalimu kwenda kuonesha kile ambacho amejaliwa na kile ambacho Simba iliwafanya wamsajili kutokea Wydad Athletic Club. Unadhani leo mwalimu anakwenda kuanza na nani kwenye hawa wachezaji wawili kufuatia na uzito wa mchezo wenyewe? Kutokana na uzito wa mchezo, nadhani leo ataanza Mukwala, ataanza pale mbele. Sina tatizo naye kwa sababu kocha wa Simba ameshasema atatumia washambuliaji wawili. Kwa hiyo ataanza na Mukwala, lakini atamtumia na vile na Kibu kwa ajili ya kuongeza kwenye kumsaidia kwenye kulinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Mwalimu atakuwa nje kusubiri lolote litakalotokea kwa hao wawili ili aweze kuingia na kuongeza nguvu. Kwa hiyo naona kabisa nafasi ya Mukwala kuanza, uwezo wake mzuri, uwezo wake wa kupiga pasi nzuri, uwezo wake wa kufunga mipira ya juu ili awape changamoto wale mabeki wa Yanga wa katikati. Kwa sababu bila hivyo pale Yanga katikati watakuwa huru sana. Kina Jobu watakuwa huru kuja, kina Baka watakuwa huru kuja. Kwa hiyo utaongeza timu kuzidiwa na watu. Kwa hiyo ukimwanza na Mukwala, kasi yake, uwezo wake wa kukimbia pembeni, uwezo wake wa kuja kupiga mipira ya vichwa pale katikati itamsaidia kufanikisha lengo lake la kuchukua taji hili. Lakini mwalimu ana kitu, pamoja na uwezo wake, anaweza vile vile kukimbia na kupiga mashuti. Tulimuona katika timu ya Stars alifunga goli la namna hiyo, peke yake alikimbia vizuri akapiga shuti akafunga goli. Kwa hiyo lakini kwa mechi hii ninavyoiona, nampa nafasi kubwa sana kocha ataanza na Mukwala kwa sababu kwanza ana uzoefu na ile kigezo chake kwanza kocha kwamba atatumia wachezaji ambao wana uzoefu wa mechi na wameizoea timu. Kwa hiyo kwanza Mukwala hiyo ana hizo sifa zote, ana uzoefu na ameizoea timu. Mwalimu ndo kwanza anakuja. Kwa hiyo anahitaji muda kidogo kuzoea mazingira na kuzoea pressure ya mechi ya watani, pamoja kwamba alicheza Wydad, lakini tofauti pressure ya Wydad na hapa kwa Tanzania. Hasa inapofika kwenye mechi ya Simba na Yanga. Vile ni fikra mseto na hisia mseto kutoka kwa wachambuzi ambao niko nao. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Viwanjani. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Bado tuko nawe Sako kwa Bako na niko na Gally Senmuro, mchambuzi mwandamizi kabisa, lakini pia niko na Andrew Kinga Mkono. Tunaamini kabisa tunakwenda nawe sanjari, mtazamaji. Bado tunauangaza mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara
mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni. Tumewatazama Simba kwa kina, tumeiangalia Simba kwenye idara zote ambazo leo pengine tutakwenda kuona makubwa sana kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa moja kwa moja tuhamie na tuangaze upande wa pili wa shilingi, ambapo tunaiangalia Young Africans, aina ya wachezaji ambao wamewasajili na kile ambacho walikionyesha kwenye mechi kadha ambazo wamecheza. Lakini mechi kubwa ambayo tunaiongelea hapa ni mechi ya siku ya kilele cha wananchi, ambapo Yanga bila shaka walikuwa na kikosi bora sana kwenye ule mchezo wao dhidi ya timu ya Bandari ya Kenya na kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, kuwafanya wananchi kuendelea kujibweda na kwenda kulala usingizi mnono kabisa mithili ya pono. Muro yuko hapa, atatupitisha kwenye aina ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili msimu huu, lakini nafasi ambazo wanakwenda kucheza kwenye kikosi cha Yanga, na tutaona pia hapo kwenye graphics kile ambacho kimefanyika kwa Young Africans. Lakini Muro, nianze nawe. Yanga nayo imefanya sajili ikiacha nyota kadhaa, na imesajili wachezaji kadhaa ambao watakwenda nao kwenye msimu wa 2025-26. Tuanzie kwenye sajili ambayo Yanga wamezifanya msimu huu. Ni usajili wa namna gani, na hizi ndio sajili za Yanga ambazo wamezifanya msimu huu? Yes, Ahmed, unaweza ukaona Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo bado uti wa mgongo wa timu ile structure ya timu kwa ujumla kwenye maeneo mengi bado ni wale ambao walifanya vizuri msimu uliopita, na nyongeza chache ya wachezaji ambao wameingia. Wa kigeni unaweza ukaona takribani 6, lakini wazawa takribani 5, ikiwemo vijana ambao inaonekana wanatengenezwa kwa ajili ya future ya muda mrefu, kwa maana Abdul Nasri pamoja na Abubakari kutoka Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji kutoka Tanzania, local players ambao wanaonekana ni Mohamed Hussein Zimbwe, yupo Edmund John, bila kumsahau tunazungumza kundi kubwa la wachezaji hawa akiwemo Ofen Chikola. Hawa ni wachezaji wazawa ambao tunawazungumza kati ya 5 na wale vijana 2. Lakini wachezaji wa kigeni hawa 6 imelenga karibia maeneo yote ndani ya kikosi, zile layer zote 4 kasoro goalkeeper. Kwa maana eneo la ulinzi utaona ameongezeka Frank Yasinki, kwa maana ya mlinzi huyu kutoka Ghana ambaye last season alimaliza nusu ya msimu akiwa na Singida Black Stars. Kumbuka alikuja kwenye dirisha dogo. Lakini pale ukitazama anaonekana pia Celestine Ekua, moja kati ya wachezaji ambao ndani ya michezo hii ya majaribio ya hivi karibuni pamoja na mchezo wao wa wiki ya Mwananchi alikuwa na kiwango kizuri sana kuonyesha thamani yake ya kile alichokifanya akiwa na ASEC Mimosa kutoka Ivory Coast. Yes, akiwa na uraia wa Ivory Coast pamoja na Chad, japo yeye ameopti kuitumikia taifa la Chad, akifunga bao muhimu kabisa dhidi ya Ghana kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Moja kati ya mabao mazuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye eneo la ushambuliaji wana Celestine Ekua, wana Andy Boboa Boyeli ambaye alishashuka kwenye ardhi ya Tanzania dhidi ya Simba akicheza Power Dynamo, akiwa na kina Joshua Mutale, kina Mulambia, goalkeeper Mulenga Lawrence na kadhalika. So ni miongoni mwa wachezaji ambao ukanda huu wa soka la Afrika Mashariki baadhi wanafahamu sana nature yake, lakini wengi hawafahamu. Kwa kama Mohamed Dumbia, Lassine Kouma, tazame mtu kama Celestine Ekua, ndo wanakuja kwa mara ya kwanza kwenye mazingira ya Afrika Mashariki. Japo kuna wapo ambao tunasema tayari walishafahamu mazingira haya, akiwemo Musa Balakonte alishashuka hapa na Club Sportif Sfax wakiwa kundi moja na Club Sportif Constantine, bila kuwasahau Bravos Tumakiz na Simba wakiwa kundi moja. Kwa hiyo Balakonte anaweza kuwa anaifahamu Simba, lakini anafahamu mazingira ya kucheza katika eneo la Tanzania. Na ndani ya mwezi mzima na ushe wa majaribio pamoja na mechi hizi za majaribio kwa club pre-season kwa ujumla wake, kuna vitu ambavyo tayari wamesha achieve, hasa kwenye namna ya kuzoea mazingira ya timu, tamaduni na vitu kama hali ya hewa. So ni wachezaji wa daraja zuri, japo kuna wapo wana njaa ya kuprove, kwa sababu bado Afrika kwenye wachezaji wa daraja zuri. Nadhani sasa tuangazie nafasi ambazo baadhi ya nyota wametoka, ni walikozidi muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans, na wapo wachezaji ambao wameingia wanaaminika wanakwenda kucheza kwenye nafasi ambazo hao nyota waliotoka. Mathalan mtu kama Khalid Aucho ambaye amejiunga na Singida Black Stars, yeye alikuwa kama ndio sehemu ya muhimili wa timu kwenye idara ya kiungo cha katikati.
Aucho alikuwa anacheza kama namba 6 pale Young Africans na kwa misimu minne mtawalia ilikuwa ni miaka minne ya mafanikio makubwa sana kwa Young Africans, lakini pia kwake binafsi mchezaji kwa maana ya Khalid Aucho, jambo ambalo pengine hata jana wamechukua ubingwa wa Sekafa yeye akiwa na kitambaa cha unahodha kwenye mkono wake wa kushoto. Utaona ni miongoni mwa sifa ambazo Khalid pia ametoka kusema kwamba alikuwa Yanga kwa mafanikio makubwa sana, na naamini timu ambayo amekwenda itakwenda kumpa mafanikio makubwa kama yale au pengine kumfuka yale ambayo ameyapata akiwa na timu ya Young Africans. Yanga imesajili wachezaji kwenye idara ya kiungo cha katikati. Andrew Kinga Mkono, unadhani inaweza ikawa ni machaguo sahihi kwenda kuvaa viatu hivyo vya nyota kama Khalid Aucho ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga? Imekaa kimtego kwa sababu wakati mwingine ni ngumu. Kuna mtu ashaweka level yake, ndio kiwango chake cha mafanikio kinaonekana, watu wanakijua. Kwa hiyo wewe unapokuja kucheza ile nafasi, watu hawakuangalii wewe, wanamwangalia yule mwenzako alikuwa pale. Umeona kwamba mbona wewe hajafikia kwenye ile hatua. Kwa hiyo Balakonte na Dumbia wana kazi ya kuthibitisha hilo. Unaona, kwa sababu mtu aliyekuwa pale tayari alishatengeneza ufalme wake ambao ulitukuka kwa mataji na mafanikio na jinsi alivyokuwa anaweza kuituliza timu na kutengeneza timu. Yanga ilikuwa ikichanganyikiwa. Ukimwona Aucho anaonekana mzito, lakini akikosekana kwenye timu unaona vijana wanachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo Balakonte, Dumbia wanakuja kucheza kwenye ile nafasi. Kwa hiyo wana wajibu wa kutuliza ile pressure. Na niliona juzi kwenye mechi hapo alicheza kwa muda mchache, lakini nimeona wana uwezo wa kucheza mpira wa taratibu na mpira wa makini, kucheza pasi za haraka zinazofika. Maana unajua kuna mchezaji anakuwa na mpira midfield, sifa yako kubwa na kutengeneza pasi zile ndogo ndogo za kuondoka kutoka nyuma. Na jinsi gani unavyoweza kuwazuia walinzi wako wakati kuokota ile mipira yote ambayo walinzi wakati watakuwa wakidondoshe, wewe mtu wa pale unakuwa unazunguka kwenye ile mbele yao, hakikisha kwamba unaokota na kuondoa zile hatari zote. Nimeona Balakonte akicheza pale, alicheza vizuri, Dumbia naye alicheza vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa wakipewa muda wataonyesha kitu, kwa sababu ni mapema kuanza kumlinganisha mchezaji ambaye amefanikiwa kwa misimu minne akiwa na mataji kumlinganisha na mchezaji ambaye anakuja, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaja asifikie yale malengo, kuna mwingine anaweza akaja akafikia yale malengo kwa haraka, kwa sababu kuna mchezaji kuja kuzoea. Unajua kuna mchezaji unamuona kwenye mazoezi na mechi za kirafiki, inapokuja kwenye mechi za mashindano anaweza kaondoka mchezoni na akawa na kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo naamini kabisa huu usajili ulioletwa Yanga una kitu. Hassan Koma ataleta kitu kingine pale kwenye timu. Kwa hiyo unaona kabisa timu yao imekaa vizuri, wanaweza kutengeneza mpango mzuri ambao utawaimarisha sana na kuwafanya wamsahau haraka Aucho. Hiyo itatokea kwamba pale timu inapokuwa inafanikiwa kutengeneza mashambulizi vizuri na jinsi inaweza kujilinda kwenye kutafuta inapokuwa inashambuliwa, kwa sababu hilo ndio changamoto kubwa ambayo inakuwa kwenye namba 6. Timu inapokuwa inashambuliwa, nyinyi mnapokea vipi yale mashambulizi na kuanzisha mashambulizi kwa haraka? Kwa mchezaji Galisen Moro pamoja na Andrew Kinga Mkono, tunapozungumza Musa Balakonte na nyota ambao wanakwenda kucheza kwenye eneo la kiungo cha katikati, ni kwamba wanapaswa kufanyaje ili kuepuka pressure ya kile ambacho aliyoondoka alishasementi kwa wakati huo, kwa maana ya Khalid Aucho? Yes, nafikiri Ahmed, kwanza lazima tukubaliane, Aucho amecheza chini ya makocha wasiopungua 4 na kila kocha alikuwa anakuja na mpango wake tofauti. Aucho alicheza chini ya Nabi, amecheza chini ya Miguel Angel Gamondi, amecheza chini ya tunamzungumza Sidramovic, amecheza pia chini ya kocha ambaye aliwapa ubingwa Miludi Hamdi. Kwa hiyo hawa ni makocha 4 tofauti. Huyu ni Romain Folz ambaye anakuja amepishana na Aucho kwenye njia ya football. Yeye anakuja Yanga, Aucho anakwenda zake Black Stars. Kwa hiyo Romain Folz ana namna yake ambayo anakuja kusimenti ufalme wake bila ya kuwa na Aucho. Hata kuja aulizie mafaili ya nani alikuwa anacheza eneo la chini na alikuwa anafananaje. Inawezekana yeye akaja akataka na viungo wa ulinzi wacheze kwa namna anavyotaka yeye, ambao ni tofauti na ambavyo Aucho alikuwa anatumika kwa makocha tofauti. Na ndio maana wakati tutapokuwa tunazungumza mara nyingi mabadiliko ya wachezaji, lazima huwe tu tunafahamu kwenye mabenchi ya ufundi pia kuna mabadiliko kiasi gani. Ingekuwa tunamzungumza Gamondi amekaa Young Africans misimu 4 mfululizo, bado uti wa mgongo ungeendelea kuwa Aucho kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ndio ambaye anaonekana kwenye mpango wake. Ni sawa sawa na Pep Guardiola, kuna wakati ilikuwa kumzungumzie akiwa Barcelona bila kumzungumza Sergio Busquets kwenye eneo lile. Man City leo utaenda bila Rodri, humuoni Pep akiwa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tutapaswa kuanzia. Lakini kesi ya hawa sasa
wata operate vipi hasa kwenye eneo la kiungo ili umruhusu Pacome, Maxi, akina huyu Dumbia kwenye eneo la juu wafanye kazi yao kwa utulivu, kina Celestine Ekua. Hapa katikati principle yake ni ile ile moja. Soka la kisasa ama modern football inamtaka kiungo wa chini wa ulinzi si tu awe na uwezo mkubwa wa kukaba na kuvuruga intercepti hatari za wapinzani, lakini awe mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Maanake awe ana uwezo wa kuufanyia mpira kutengeneza product positive ndani ya kikosi chake. Kwa maana gani? Mashambulizi mengi ya timu sasa hivi duniani yanaanzia eneo la chini. Wanasema build up from the back. Goalkeeper ni mzuri, Diarra anapasia, technicality yake ni nzuri. Job Baka, Frank Yasinki, Mwamieto wana uwezo wa kupokea mipira kuanzia chini. Sasa nani anakuja kuchukua kuanzisha mpango wa pili kutokea kwenye build up kwenye progression, eneo la kufanyia mpira maendeleo yake kutoka kwenye build up? Ni huu kiungo wa chini. Kwa hiyo awe na sifa zote zile mbili kubwa, uwezo wa kunusa hatari na kuusoma mchezo, lakini namba 2 uwezo wa kupasia kwa ufanisi. Sasa viungo wengi tumewashuhudia wanacheza kwenye eneo la chini, anakuwa na lack labda kitu kimoja. Anaweza kuwa ni mkabaji mzuri lakini si mpasiaji mzuri. Na upasiaji hapa tuzungumzi pasi salama tu, square pass kupiga huko kwenye mabenchi ama kwenye mabango ya matangazo. Ni passes ambazo zitakwenda kuleta madhara, aidha kwa kuvunja mistari kadhaa ya ulinzi ya timu pinzani ama kwa kuvunja zile safu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutachokizungumza kwenye eneo lao hawa viungo, uzuri hawaji kuja wao wapya wanaingia kwenye team straight jinsi walivyo. Wanamkuta Mudathiri ni mzoefu kwenye kikosi. Wanamkuta Duke Abuya amecheza msimu uliopita full time. Wanamkuta Max, wanamkuta Pacome, wanawakuta kina Shua Boy. Kwa hiyo sitaamini kwamba Romain Folz anaweza akaanza na uti wa mgongo wa kiungo wa wachezaji wote wapya. Ndio maana kuna angalizo niliwahi kuzungumza siku moja kwenye kipindi. Inawezekana watu wa Yanga pamoja na maingizo haya makubwa, bado kuna wachezaji wakawaona wa msimu uliopita wanapata nafasi vizuri. Mudathiri, Duke, Maxi, Pacome. Wasichangie kuona kwenye kikosi cha regular cha mwalimu labda wachezaji waliosajiliwa 11 wakawa 3 ndio wanapata namba mara kwa mara. Kwa sababu ni kwamba si kwamba wachezaji wa msimu uliopita wana majeraha, si kwamba viwango vyao vimeshuka. Wengine tena walikuwa na msimu bora wa mashindano ya kimataifa kama Chane au kina Mudathiri na kadhalika. Kwa hiyo bado itategemea pia na wa msimu uliopita wanaendelea kuprovide kwenye standard ipi. Mwalimu akishakuwa mpya kuna fair ground. Ni uwanja wa uungwana kabisa, unachokiperform kwenye uwanja wa mazoezi, unachokuja kufanya kwenye mechi za majaribio ndicho kinacho earn cups, kinachokupa hiyo michezo kwa mwalimu. Bana, huyo ni Galisten Muro akihitimisha hivyo namna ambavyo wachezaji wa Yanga wamesajiliwa msimu huu na kile ambacho wanaamini kitakwenda kutokea. Lakini kwa faida yako wewe mtazamaji ambaye umejaliwa masikio lakini pengine macho huna, ni kutajie tu baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Ni pamoja na Mohamed Hussein Zimbo Junior Shabalala akitokea Simba Sports Club, ambapo huenda leo akacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Frank Yasinki, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia amesajiliwa msimu huu eneo la kiungo, bila kumsahau Abubakar Nizar Othman, nyota ambaye alikuwa anacheza ligi kuu pale visiwani Zanzibar. Lasan Kouma ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamesajiliwa. Abdul Nasser Mohamed maarufu kama Casemiro, miongoni mwa wachezaji ambao pia wameingia. Musa Balakonte naye ni nyota ambaye kusema kweli wanatajwa kuvutia mashabiki wengi sana wa kikosi cha Young Africans, bila kusahau Celestine Ekua, miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga. Mohamed Dumbia naye anatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuja kuyafanya makubwa kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans. Mbali na hapo pia anaonekana Edmond John, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kutokea Singida Black Stars Muro. Andri Boyeli naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana Yanga wanatarajia makubwa sana kutoka kwake, bila kusahau Ofen Chikola ambaye Chikola unakumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao waliimbwa sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Yanga wakiwa wenyeji kwenye uwanja wa Azam dhidi ya nyuki wale wa Tabora timu ya Tabora United, naye ni mwananchi. Young Africans wamemchukua hivi sasa. Tuzungumze kidogo eneo la mabeki, na hasa amegusia hapo Dickson Job, Ibrahim Abdullah Hamad kwa maana ya Ibra Baka, upande wa kulia wakicheza Israel Patrick Mwenda anacheza kwenye hilo eneo na Kibwana Shomari. Upande wa kushoto Yao Kwasi Atoula ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na majeraha ya muda mrefu, lakini bila shaka atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga. Kushoto kuna Boka
Mayday kabisa. Shedrack Isaka Boka, lakini upande huo wa kushoto pia wananchi wametumbukia pale Msimbazi na wakaenda kumwopoa ama kumchukua nahodha, wakaibuka naye nahodha ambaye alidumu kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba misimu zaidi ya 11 akichezea Simba Sports Club, na hatimaye msimu huu tumemwona akivaa jezi ya kijani na njano. Niko vizuri? Uko vizuri. Hii kijana ametoka wapi? Tafika huko. Utanisaidia. Tumzungumze kidogo Zimbwe Junior, na tusimzungumze pengine kwa maana ya kwenda kumpa pressure. Tunazungumza kufuatia uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Zimbwe Junior anacheza beki wa kushoto, lakini pale kuna Boka naye yuko fiti kalikiti. Tumemwona katika mchezo uliopita alianza kwa maana ya kucheza na alikuwa na kiwango bora sana. Kadhalika Zimbwe naye tumemwona mchezo uliopita alicheza na alikuwa kwenye kiwango bora vile vile. Unakiona nini kwa Zimbwe kuelekea msimu mpya na akiwa na timu yake mpya ya Young Africans? Kwa msimu huu Zimbwe anaenda kupata ushindani halisi kwa sababu Boka ni mchezaji mzuri. Kama hatakuwa na ile rekodi yake ya majeruhi haitomsumbua, atampa ushindani sana. Kwa hapo na yeye Zimbwe bado ni mgeni ndani ya Yanga. Kwa hiyo anataka kuja kuthibitisha ubora wake ndani ya Yanga. Na kwa uwezo wake, kipaji chake, sina matatizo sana kwamba anaweza kucheza. Lakini yeye anamshawishi vipi mwalimu mpya? Naona yeye na Boka wote ni wapya kwa mwalimu. Kwa hiyo wana kazi ya kuthibitisha uwezo wao kwenye uwanja wa mazoezi. Na pale unapopewa nafasi uonyeshe uwezo wako, kwa sababu watu wanahitaji matokeo, hawahitaji habari. Rekodi zako za nyuma kwenye timu mpya waga zinaga sana nafasi. Ulifanya huko vizuri, lakini hapa kwetu tunakuja kufanyia jambo gani? Kwa hiyo Yanga wanamtegemea Zimbwe aje aonyeshe ubora wake ule wa kiwango cha juu zaidi ambao alikuwa anaonyesha akiwa Simba. Kwa hiyo hilo ndo deni lake kubwa na hawezi kuikimbia hiyo pressure, kwa sababu watu walimchukua kutoka Simba kwa sababu wakiamini kwenye uwezo wake na uwezo wake wa kucheza kwa muda mrefu bila kupata majeruhi ya aina yote, kwa sababu wanaona Boka amekuwa na ingia natoka. Kwa hiyo inamfanya wakati mwingine asiwe mchezaji wa kuaminika sana kwenye timu. Lakini Zimbwe sasa anakwenda kucheza. Uwezo wake wa kumiliki mpira, uwezo wake wa kufanya mashambulizi, uwezo wake wa kujilinda ni jambo kubwa ambalo Zimbwe linamsaidia sana kwenye siku zote anapocheza. Kwa hiyo naamini uwepo wake pale kwanza utamuongezea pressure Boka vile vile, kwamba akijua nikilala kuna mtu amekuja hapa na huyu ni Mtanzania, kwa hiyo atakuwa na nafasi kubwa. Vile vile Zimbwe naye ana pressure, anajua Boka ametoka Kongo akiwa mchezaji mkubwa sana, amekuja hapa kucheza mpira. Kwa hiyo na yeye anabidi, kwa hiyo pale ndio maana kocha amefanikiwa kwamba amepata wachezaji ambao kila mmoja ana nia ya kuonyesha uwezo ili kumshawishi yeye kwenda kumtumia, kwa sababu Yanga inaamini kabisa kupitia mabeki wa pembeni ndio wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, ndio wenye uwezo wa kupiga cross. Tuliona wakina Juma Abdu walikuwa wanafanya hivyo, wakina Shedrack Nsajigwa walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji hao wanaokuja Yanga, hasa Shabalala ana kitu cha kufanya kwa Yanga na kuwaambia wana Yanga, mimi ni mwananchi na anacheza mpira kama mchezaji mwenye ready ambaye anajua nini ninachopata, sio kingine. Bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Azam TV, kipindi hewani ni Viwanjani, na kwa sasa moja kwa moja ndio tunakwenda kwenye utopezi wenyewe, kwa maana ya ni kuarifu tu mtazamaji. Sasa tunakwenda kwenye kitivo chenyewe kuchambua na kudadavua kwa kina. Sasa kwa mkao wa utulivu na fikra ya kinifu, karibu tupige mbizi katika bahari ya maarifa, wakati timu zote mbili zikiwa zinajiandaa na michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Timu zote mbili ziliweka kambi, na Simba Sports Club walianzia kambi yao katika mji wa Ismailia pale nchini Misri, na baadaye kurejea kule Cairo na kupata michezo kadhaa ya kirafiki. Lakini Young Africans wao walikuwa na kambi yao hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, lakini baadaye pia wakapata mchezo mmoja wa kimataifa wa kirafiki. Utakumbuka walikwenda Rwanda kucheza dhidi ya Rayon Sports ya pale Rwanda, na Young Africans ikarejea na kikombe katika mchezo ule. Ilikuwa ni siku maalum kabisa na ulikuwa ni mchezo maalum kabisa ambapo timu hii ilipata ule mwaliko. Baadaye pia tukaishuhudia Simba Sports Club ikitoka Misri, kwa maana ya imetoka Ismailia ikaenda Cairo ikapata michezo ya kirafiki, ikarudi nyumbani Dar es Salaam Tanzania kufanya maandalizi yao ya mwisho, na mchezo wa mwisho wa kirafiki ulikuwa ni siku ya Simba Day hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ama katika uga huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Tanzania. Na Young Africans nao baada ya kupata michezo ya kirafiki, mechi yao ya mwisho kabisa ya kirafiki walicheza kwenye uga huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kama wasemavyo pale Kenya, na tukashuhudia timu zote mbili. Simba ilishinda mabao mawili, utakumbuka ilishinda na timu kutoka Kenya
Gor Mahia Kogalo. Na Yanga nao wakashinda 1-0 dhidi ya timu kutoka Kenya. Mombasa. Ilikuwa ni Mombasa, ni Kenya. Yes. Ujambo lakini. Maana yake Gor Mahia anatoka Nairobi, Bandari anatoka Mombasa. Bandari anatoka Mombasa, lakini zote zikitoka Kenya. Sawa sawa tu na kusema kwamba mmoja anatoka Dar es Salaam, mwingine anatoka Mwanza. Ujambo lakini. Nakubali. Zanzibar kabisa. Simba wao kwenye kilele cha wiki ya Simba Day walikuwa na mchezo wao dhidi ya timu ya Gor Mahia Kogalo, na tukaishuhudia Simba ikipata ushindi katika mchezo ule. Sasa niwakumbushe tu namna ambavyo matokeo jinsi yalivyokuwa, alafu niwape kijiti wachambuzi wangu hapa kuja kuchambua na kudadavua kwa kina. Utaona hapo kwenye luninga yako matokeo ambayo waliyapata Simba kwenye matokeo ambayo waliyapata ilikuwa dhidi ya Gor Mahia Kogalo, mabao 2 kwa mtungi, lakini baadaye wakacheza dhidi ya Wadi Digla. Simba ilichomoza na ushindi wa mabao 2-0. Simba pia ikacheza dhidi ya Al-Fuz na Al-Zulfi. Simba ikachomoza na ushindi wa bao 1-0, lakini kama unakumbuka vyema sana walipokuwa Ismailia, Simba walichomoza na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kahraba ya pale Ismailia, na Simba pia ikafungwa mabao 4 dhidi ya magoli 3 dhidi ya ENPPI, lakini Simba pia walipata sare dhidi ya Fazal, na mechi hii ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Sasa hapa nitawagawa wachambuzi kuchambua na kudadavua kwa kina kabisa aina ya mechi ambazo Simba wamecheza, aina ya matokeo ambayo Simba wameyapata. Nikianza na Andrew Kinga Mkono, alafu nitakuja kuzungumza na Galisten Muro atuambie matokeo haya kwa nini yalikuwa hivi, na kwa wakati huu kwa nini yakawa hivi, na baadaye kwenye kilele cha Simba Day matokeo ya namna ambayo Simba waliyapata siku ile. Karibu sana Andrew Kinga Mkono. Kwanza mechi ya kwanza uliona walitoa sare. Kwanza wachezaji wametoka kwenye mazoezi magumu, wamekusanywa, wanaanza kucheza mechi. Mechi ya pili wakakutana na timu ambayo iko tayari kwenye ligi. Ndio. Wakafungwa goli 4-3. Unaona? Wakaenda wakabadilika, wakaanza kushinda, kwamba timu sasa imeanza kuzoeana na kocha ameanza kupata kitu chake ambacho ameanza kukitaka. Wakawafumua Kahraba ya Ismailia kipigo cha bao 2 mtungi. Au zamani watangazaji walikuwa wanasema 2 nunge. Kwa hiyo unaona timu ya Simba ilikuwa inapanda kutoka kwenye maandalizi ya msimu. Wachezaji wamerudi kutoka mapumziko, wengine wako kwenye sehemu mbalimbali, kwa hiyo wamefanya mazoezi ya muda mrefu ya kuchosha. Kwa hiyo kocha anaanza kutengeneza mfumo, timu inakuja mpaka wanakuja kucheza na Gor Mahia hapa, wanashinda goli 2. Ukiona Simba iliocheza na Gor Mahia hapa, huwezi kusema kwamba ilikuwa na kitu sana cha kujivunia zaidi. Unaona wachezaji walikuwa wanapewa nafasi ya kuonyesha. Tunawaambia wana Simba, hawa ndio wachezaji wetu. Hakukuwa na mbinu nyingi sana ya kuonyesha tu wachezaji kwamba wewe nenda kacheze. Ndio maana mtu anacheza dakika 10 anatoka, dakika 5 anatoka. Kwa hiyo wakati mwingine mechi hii hawezi kukupa ile kimbinu kwamba bwana hawa ni lengo lao ni, lakini ilionyesha ubora wa kikosi chao, uimara wa kikosi chao, jinsi wamezoea mazoezi, timu imekaa kwenye mstari, timu iko tayari kwa mashindano, kwa sababu walijua kabisa ligi inaanza, ngao ya jamii inaanza, kinachofuata baada ya ngao ya jamii ni mashindano ya Afrika, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima timu iwe tayari kwenye mashindano. Na hichi ndicho kilichotokea. Unaona kabisa tokea mwanzo wachezaji mmoja wanakuja, wakina Soa walianza kufunga, unaona mwalimu wamefunga. Kwa hiyo timu imeimarika hatua kwa hatua, na kocha ameimarisha kikosi chake, kwa sababu kambi ya Misri ya mwezi mzima ilimsaidia kuwajua wachezaji wake wapya na wachezaji wake wa zamani, kuweza kutengeneza muunganiko bora ili kuwa na timu ambayo sasa hii ni Simba ambayo tunaitaka, Simba ambayo tunaitegemea kwamba italeta ushindani kwenye ligi, kwa sababu anajua Simba ikiwa imara ni jinsi gani na kitu gani wanachokitafuta. Kwa hiyo ukiona Simba wameimarika kwa sehemu kubwa sana kiuchezaji, kuanzia mwanzo walivyoanza pre-season hadi hapa walipofikia, kwa sababu unaona matokeo yao yanakuwa. Mchambuzi wangu hapa Andrew Kinga Mkono anasema ukitazama grafu ya Simba, maana yake sasa inaonekana kupanda kuanzia walivyoanza kambi yao katika jiji la Ismailia pale Misri mpaka mechi ya mwisho ya kirafiki dhidi ya Kogalo Gor Mahia ikipigwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Ngoja tusikie fikra na hisia mseto kutoka kwa Jagina Galisten Muro. Grafu ya Simba ipo katikati, inapanda, inashuka, iko moderate. Yes, nafikiri hapo ukichora chart ya tathmini ya Simba, labda unaweza ukachora chati ambayo ina maeneo yote mawili. Eneo la timu inavyotengeneza nafasi na kufunga mabao, lakini eneo la timu inavyozuia, kwa maana ya defense mechanism ya timu.
By the way, kwenye eneo la ulinzi ambao ndio makocha wote duniani wanaamini ndio eneo mama. Kocha yote wa mpira wa miguu anasema imarisha kwanza ulinzi. Namba 2 ndio unakuja kwenye namna wanavyoweza kushambulia. Kwenye ulinzi inaonekana timu imefanya homework nzuri na imefuta makosa mengi. Sasa mechi ya kwanza kama ulitoa sare ya 1-1 maana yake uliconcede. Mechi ya pili ukaconcede mabao 4. Kwa ndani ya mechi 2 ulikuwa tayari umeshafungwa mabao 5. Lazima walimu warudi kwenye maabara wakafanya uchunguzi, nini kimemisi tunaruhusu mabao. Hata kama ndio team players wametoka kwenye mazoezi makali ya fitness, labda miili imenok, labda ball work ilikuwa ya kiwango cha chini, lakini angalia kutokea kwenye mabao 4-3 ya NPPI, timu ya zamani ya Himidi Mao Mkami, mpaka unafika mechi ya Gor Mahia, mechi 5 zote timu imekwenda imecheza na imeondoka na matokeo kwa clean sheet bila kufungwa, hawajaruhusu bao lolote. Amini mechi hizo 4. Sababu 2-0 zimetokea mara 3, ikiwemo mechi ya Gor Mahia, na 1-0 imetokea mara 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kama timu ilikuwa imeruhusu mabao 5 kwenye mechi 2, alafu mechi 4 zijazo haikuruhusu bao lolote, maana yake ni nguvu kubwa ambayo ilifanyika kwenye na mekanizmu timu inapojilinda. Na hapa labda tuweke sawa, hatuzungumzi namna Kamara na walinzi wake wanapojilinda. Hapa tunaizungumza Simba yenye wachezaji 11 kiwanjani inavolinda kuanzia eneo la juu. Mstari wa kwanza wa ulinzi kwenye timu yoyote ni mstari wake wa ushambuliaji. Mstari wa pili utakuja wa kiungo wa shambuliaji. Mstari wa 3 viungo wa ulinzi. Mstari wa 4 ni defenders, mabeki. Mstari wa 5 ndo goalkeeper anafikiwa. Kwa kwenye ile mistari 5 yote ya ulinzi ndio huwa tunaisema timu nzima ili defend vizuri. Hiyo ni number 1. Lakini number 2 utazungumza kwenye eneo timu ilivyokuwa inatengeneza mabao. Ukiangalia vizuri trend hii Ahmed Hassan pamoja na Kinga Mkono, unagundua timu imefunga bao katika kila mchezo. Whether ilipoteza, whether ilisare, whether ilishinda, imefunga bao. Kwa hiyo kutengeneza nafasi inawezekana ni swala ambalo si mazingira mwanambiji kama ambavyo anajisemea Ahmed Hassan, na si kudondokewa na kijani kibichi isipokuwa ni mipango. Na inawezekana kwa timu kufunga bao moja, who knows kwamba timu ilitengeneza labda nafasi 10 ikafunga bao moja. Kwa hiyo mwalimu ndo alikuwa ndani ya kiwanja cha mazoezi kwenye pre-season, atajua kwa nini tutengeneza nafasi nyingi tunafunga mabao machache, ama tumefanikiwa kutengeneza nafasi chache na pia tukafunga mabao kwa uwiano mzuri. Kwa uwiano wa timu inapotengeneza nafasi na kufunga mabao, conversion rate tunaita hiyo, sio hiyo, inabakia kuwa ni kwenye upande wa mwalimu mwenyewe. Sasa kwa trend hii inawezekana mechi pekee ambayo kati ya hizi 6 hapo Simba imecheza mbele ya hadhara kwenye kadamnasi kubwa ya mashabiki wake ni mchezo wa Gor Mahia peke yake. Nyingine yote huenda ilikuwa ni behind closed doors, nyuma ya kiwanja ambacho tunasema hakikuwa na supporters wa Simba wale kwa idadi yao ambao tunaifahamu. Sasa inawezekana leo ni mechi ya pili ambayo sasa timu inakwenda kucheza kwenye engo zote mbili, ndani ya kiwanja, lakini saikolojia na mentality ya wachezaji mbele ya mashabiki wao baada ya Gor Mahia. Wanasema leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aelekejiwe, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema leo ndio leo, asema kesho ni muongo. Hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, saa 11 juu ya utawi itapigwa mechi ya ngao ya jamii ambayo inamaanisha ufunguzi rasmi wa mashindano ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2025-26. Tumewaangaza kwa kina Simba Sports Club ambao ndio wageni kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa hii leo, kama ambavyo wasemavyo Waswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini tumetazama upande wa kwanza tu wa shilingi, na kwa sasa moja kwa moja tutazame upande wa pili wa shilingi. Kama wasemavyo Waswahili, huyo napo ambari zinduna haiko mbali. Tumeitazama Simba kwa kina, na kwa sasa moja kwa moja tu watazame Yanga kwa kina, namna ambao nao walipata michezo ya kirafiki kabla ya kuhitimisha kwenye mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Bandari kutoka Kenya. Na kukumbusha mtazamaji, Young Africans ilipata mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari, ulikuwa ni mechi yao ya mwisho kabisa ya kirafiki kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini kabla ya hapo Yanga ilicheza dhidi ya JKT Tanzania. Matokeo yalikuwa Yanga walishinda mabao 2, JKT Tanzania wakashinda bao 1. Lakini Yanga pia ilipata mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Yanga ikachomoza na ushindi wa magoli 3 wakati Rayon ikipata bao 1. Yanga pia ikacheza na Fountain Gate. Yanga ilichomoza na ushindi wa mabao 2 na Fountain Gate ilishinda bao 1. Tukashuhudia pia Yanga ikifunga mabao 4
dhidi ya vijana wao, yani Yanga under 20, lakini Yanga pia ilichomozwa na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United. Naweza ukasema ni mabao 4 dhidi ya wananjenje Mduara. Hizo ndio mechi za kirafiki za Young Africans ambazo wamecheza kabla na baada ya mchezo, ama kabla ya kuingia kwenye mechi yao ya Yanga Day, kwa maana ya kilele cha wiki ya wananchi. Nini kinakuonyesha kwenye matokeo ya jumla Young Africans? Margin ya magoli ambao wamefunga, idadi ya mechi ambazo wamecheza na kiwango ambacho wamekionyesha kwenye hiyo michezo. Karibu sana Kinga Mkono. Kwanza Yanga wa jambo moja ambalo wameanza kukushinda 4, alafu kama timu ikaja ikakata mechi 2 mfululizo wameshinda 4, alafu timu ikakata ikawa inaanza kushinda 3-2 1-1, alafu inaruhusu magoli. Baada hapo walishinda 4-0 mechi 2, baada hapo akawa anaruhusu goli kila mechi. Kwa hiyo kocha Roman Folz anatuambia kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa lifanywe sawa. Umeona rekodi yao wameshinda, lakini kuna kila mechi wanaruhusu goli, labda kutokana na kina Baka na Jobo hawakuwepo kikosini, lakini ukitoa mechi 2 tu ambazo Yanga hawakuruhusu mabao, mechi 3 na ile ya mwisho ya dhidi ya Bandari na hizi za mwisho dhidi ya Tabora United na Yanga dhidi ya Yanga under 20. Kwa hiyo mechi 3 wameruhusu bao, mechi 3 hawajaruhusu bao. Kwa hiyo kubwa kwao, siri yao kubwa, wao wanafunga magoli mengi. Hiyo ndio nguvu yao ilipo. Kwa hiyo safu yao ushambuliaji ni safu imara sana ya kuchungwa katika msimu huu. Imeendelea rekodi yake ile ya kuendelea kufunga magoli mengi kila inapopata nafasi. Ukiangalia jinsi walivyocheza mechi yao ya kirafiki dhidi ya Bandari. Ndio. Kipindi cha kwanza ndio walianza vizuri, hata kocha wao alikiri kwamba tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kidogo tulipoteza focus. Labda yale malengo yalikuwa yameisha, kwa sababu ilikuwa ni kuonyesha show, tushashinda goli, hatuna haja kuonyesha nguvu yetu, kwa sababu Jumatano tuna mechi nyingine nzuri zaidi, Jumanne tuna mechi nyingine nzuri zaidi dhidi ya watani zetu. Kwa hiyo Yanga ubora wao msimu huu bado nauona huko kwenye safu yao ya ushambuliaji, ambao hata msimu uliopita ndio ile wafanikia wakapata ubingwa kirahisi. Wameongezeka safari hii kwa sababu kwanza wana washambuliaji 5 mbele. Umeona? Kwa hiyo kuna Mzize, kuna Boyel, unaona, kuna Celestine Yaku, unaona. Kwa hiyo wana washambuliaji Dube, unaona. Kwa hiyo wana washambuliaji 5 ambao hao washambuliaji 5 wote wana viwango vizuri. Kazi ni kwa kocha anataka kumtumia nani. Na kama ataendelea kuwatumia washambuliaji 2, basi naamini kabisa Yanga bado ina nafasi ya kufunga magoli mengi zaidi kwenye mechi za ushindani, kwa sababu wana viungo wazuri vile vile wa kutengeneza nafasi za wafungaji. Pakome anaweza kutengeneza, Dumbia nimemwona anaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nafasi yao ya viungo wapishi iko bora vile vile. Kwa hiyo kuna kila sababu Yanga kujivunia safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nimeliona katika msimu huu mpaka kuanzia mechi hizi 6 walizocheza, kwamba wao wana mapungufu tu, kwamba wanaruhusu goli beki yao, kwamba kuna tatizo kwenye ulinzi. Nadhani hilo kocha anabidi alirekebishe ili kutoruhusu goli, kwa sababu mechi nyingine ukifungwa mechi goli moja unajipa mtihani unapoenda kutafuta magoli mengine. Muro, walau kwa nusu dakika tutazame namna ambavyo Young Africans kwenye grafi yao mechi ambazo wamecheza, lakini pia tuangalie namna ambavyo matokeo walioyapata, kisha baadaye tutakuja kutazama performance wise ya Celestine Akua, kile ambacho walikifanya kwenye michezo kadhaa ambayo wamekuwa na jezi ya wananchi kwa maana ya kijani na njano. Karibu sana. Yes, nafikiri inawezekana mwalimu ambaye pia alikuwa na kazi kubwa sana kwenye pre-season akawa ni Romain Folz, kwa sababu alikuwa na kundi kubwa la wachezaji, lakini alikuwa na wachezaji kadhaa ambao wanapata namba kwenye kikosi cha kwanza wakiwa bado kwenye mashindano ya CHAN, ambao walikuwa ni regular kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ukimzungumza Baka na Job ndio walikuwa wanaanza kila mechi kwenye timu ya taifa. Ukimzungumza Mudathir Yahya alikuwa anaanza kwenye eneo la kiungo kila mechi ya timu ya taifa. Sawa sawa. Juu ukimzungumza Clement Mzize alikuwa anaanza mechi katika alikuwa anaanza katika kila mechi ya timu ya taifa. Kidogo na kijana Sheikhan Hamisi ambaye pia national team alikuwa anapata namba kwenye kipindi cha CHAN. Kwa hiyo bado inawezekana Roman akawa alikuwa na room kubwa sana ya kufanya kazi nzuri, kwa sababu wachezaji wengi bora aliwapata kwenye pre-season katika kiwango alichokihitaji yeye. Diara alipata kwa wakati, aliwapata kina Boka, Pacom na Maxi ni wachezaji wa nje kwenye mataifa yao, kwa hata CHAN hawakuwa eligible kushiriki. Kwa hiyo kwenye hichi ambacho tutakiona kwenye mtiririko wa matokeo, inawezekana mechi 3 ambazo wameruhusu mabao ikawa ni ile ambayo tunazungumza nyakati zote. Hatuzungumzi udhaifu wa defenders kama
walinzi wanne pamoja na golikipa. Tunazungumza timu ilikuwa inafanyaje kazi katika zile momenti zote 5 za kimchezo. Sawa sawa. Ikiwa na mpira nasema ni faida ambayo inabaki upande wao. Positive transition kwa maana imepokonya mpira inaanzisha shambulizi ni faida upande wao. Tukizitoa hizo mbili tunaangalia ili concede mabao ya aina gani. Je, ilikuwa inafungwa kwenye mabao ya set pieces ambayo ni moment ya 5 kwenye mpira wa miguu whether ni corner ama fouls. Je, ilikuwa inafungwa mabao wakati tu imeupoteza mpira inakwenda inaadhibiwa, hiyo inaitwa negative transition. Mnamiliki nyie lakini ghafla mpira unapokonywa laanzisha shambulizi la haraka, quick transition. Kwa hiyo unaweza kaona kwa sababu ni michezo ambayo ilifanyika bila ya uwepo wa kamera za media ambazo zingetuonyesha ukiutoa mchezo wa Bandari. Kwa hiyo unaweza ukapata majibu kwamba inawezekana walikuwa wanaruhusu mabao katika eneo pekee ambao niliona mchezo wa Rayon Sport ambao waliruhusu bao kwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja, tasema individual errors, wanapasiana wao kwa wao kutoka kwa defender kwenda kwa golikipa, lakini makosa yanafanyika, wana concede bao. Kwa hawakufungwa bao ambalo tunaona kwenye mechi ya kawaida ya Bandari na ya Rayon likitokana na mpango wa timu pinzani.